Asante kwa hilo swali. Mm-hmm. Jambo la kwanza nataka kutaja kwamba nimelelewa katika mikono ya watumishi wa Mungu. Mm-hmm. Kwa hivyo nilianza kuimba katika utoto wangu. Amen. Nashukuru Mungu kwa wazazi wangu, baba mm-hmm. yangu John na mama mm-hmm. Mary. Mm-hmm. Tulikuwa tunaimba kila wakati kwa nyumba. Naam. Na nikazoea katika hiyo kuimba kutoka Sunday school mm-hmm. nikaenda youth. Naam. Lakini wakati nilipofika nikikuwa college, wakati nimekuja kuandika andika nyimbo zangu, nikafika siku moja nikasikia msukumo ndani mwangu. Mm-hmm. Nikawa na wimbo ambao ulikuwa narudia na lala na usikia, nikasema hii lazima ni record. Mm-hmm. Nikaenda nikarecord nikiwa college. Mm-hmm. Na kutokea pale huu mm-hmm. ni mwaka wa 2009. Naam. Na kutokea pale nimekuwa nikiimba sasa nyimbo ambazo naweza sema kwamba ziko recorded. Amen. Lakini kuimba kwangu I think mm-hmm. ni kutoka. Kwa hivyo ni 2009. Ndio unasema kwamba uliimba ukiwa mtoto mdogo. Kabisa. Hii ina maana kuwa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kabisa. Na ndio manake vile vile wakati mwingi wanasema kwamba mzazi pia anaweza kuchangia yule mtoto wake awe mtu ambaye yuko sasa hivi. Kabisa. Kwa hivyo ni kwa sababu ya wazazi wako ndiposa wewe sasa hivi ni mwimbaji. Kabisa. Na baba yangu na mama mm-hmm. yangu walinizoesha kuimba na wakanifunza neno. Naam. Na leo hii najua kwamba hata wamekaa wanasikiza maana kuna kitu walipanda. Mm-hmm. Kwa hivyo wanaweza tazama wakasema kwamba kweli tulimlea kwa hinjia mm-hmm. na tumeona haja yondoka. Tunapata matunda. Kabisa. Nashukuru sana. Na vile vile maybe tueleze kwamba unajua kwamba sasa hivi janga la corona lilipoingia hapa nchini Kenya mm-hmm. kuanzia mwezi Machi, maybe tueleze tu wewe kama mwimbaji, wewe kama msanii wa nyimbo za injili, mm-hmm. umeathirika kwa kivipi? Jambo la kwanza naweza sema kwamba mm-hmm. tangu corona ilipokuja, corona mm-hmm. ilikuwa kifungua macho kwa Wakristo wengi. Naam. Na naweza sema kwamba kama kanisa mm-hmm. ndio kama mwimbaji naweza kuwa ni maathirika personal, lakini naweza sema sasa kama kanisa Naam. Kuna vitu ambavyo vimekuwa slowed down. Mm-hmm. Naona ni kama wakati unakimbia race Naam. Then unakuja unakamatwa mguu. Aha. Unaanza kung'ang'ana nyuma tena. Mm. Mm-hmm. Lakini mimi kitu nashukuru Mungu kwamba mm-hmm. Biblia inasema kwamba kwa Mkristo yote aliyeitwa mm-hmm. kuna hizo challenges. Hata Paulo alisema kwamba lakini naitazamia pale ninapokwenda. No. Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba hii kipindi cha corona kwangu imekuwa hata baraka. Uh-huh. Maana nimemwona Mungu, No. nimejifunza mambo mengi. Mm-hmm. Mungu amezidi kujifunua kwangu katika sura mpya. No. Na ninashukuru Mungu kwamba kila season, mm-hmm. kila Mkristo atambue kwamba kila season No. hakuna ajali. Nashukuru. Na hakuna jambo ambalo Mungu ajui. Amen. Mm. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hii time ya corona imekusaidia sana kuwa karibu na yeye Mwenyezi Mungu. Kabisa. Nashukuru sana. Mm-hmm. Hivyo basi mtazamaji, kumbuka kwamba hii unaitazama ni runinga ya Nyota, kipindi hewani ni Nyota TV. Na kumbuka tu kwamba samahani, kipindi ni Nyota Sunday. Na kumbuka kwamba mtazamaji, kwa 20752 tuma ujumbe wako pale kwenye Facebook fanpage yetu vile vile. Akisha kwamba unaweza kutuma pale ujumbe wako, na bila shaka tunaweza kubarikiwa naye Getrude na Mapi. Yes, msanii wa nyimbo za injili. Tukisonga tu mbele, maybe Getrude tuelezee ni nani ambaye unahisi kwamba ni your mentor? Who is your mentor? Mtu ambaye mimi humwangalia nyimbo zake sana. Naam. Ni dada anaitwa Eunice Njeri. Aha. Na pia the late Angela Chibalonza. Naam. Hao watu wawili kila wakati naposikiza muziki yao mm-hmm. I look at the authenticity Naam. Of the word. Mm-hmm. Na kila wakati wananiambia wananitia moyo kwamba I can still be faithful to the word. Naam. Na bado nikae katika huduma ya uimbaji. Amen. Kabisa. Najua kwamba wewe ni mama. Mm-hmm. Wewe ni mama huku una familia vile vile, wewe ni mwimbaji. Kwa hivyo una manage aje pale nyumbani, huku unahitajika kanisani, inakuwa vipi ile changamoto ambayo unaipitia wewe? Jambo moja ambalo nimekuwa nalo kwa hii period, nimekuwa yani Mungu amekuwa akinikumbusha kwamba neema yake imenitosha. Amen. Na hiyo ndio ushuhuda nasema kwamba kuwa mm-hmm. mama, Naam. Kuwa mtumishi wa Mungu, mm-hmm. kuwa mke, Naam. Na kuwa kila kitu ambacho niko, maana mimi nafanya vitu mingi. Naam. Mungu amenipea neema. Naam. Jambo la kwanza ni mume wangu. Naam. Ambaye yeye ni kama hujisahau kunibeba mm-hmm. ili mm-hmm. nitumike vile ninapaswa kufanya. Amen. Maana najua kwamba kuna wasichana wengi walioanza kuimba kabla waoleke, mm-hmm. walipoingia katika ndoa walipata zile kukufa. Mm-hmm. Wengine wanasema kwamba moto yao ilimwagiwa maji, lakini no. yangu ilipata kipepeto. Mm-hmm. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana no. kwa ajili ya mume wangu Brian, mm-hmm. na pia Mungu amenipatia watu naweza ita kwamba support system. Naam. No. Watu wanaonisaidia kazi nyumbani, kazini, mm-hmm. najikuta kwamba niko
na time ya kufanyia Mungu kazi. Amen. Sina sababu yoyote ya kunishika chini. Amen. Niko na time. Kwa hivyo inamaanisha kwamba una manage na hii yote ni kwa sababu yake Mwenyezi Mungu. Neema ya Mungu. Okay. Nashukuru sana. Mm. Na vile vile unajua kwamba wacha tuashume kwamba ulianza kuimba ukiwa mdogo sana. Mm. Hebu tueleze changamoto ambaye wewe mwenyewe unaishi kama mwimbaji, changamoto ambazo umekuwa ukipitia. Kuanzia hiyo wakati paka sasa hivi ama kuanzia huo mwaka wa 2009 hadi sasa hivi. Challenges. Challenges ambazo naweza sema ya kwamba nimepatana nazo tangu nilipoanza ku record music tu 2009. Mm-hmm. Jambo la kwanza ni sijui ni sema ya kwamba kuna ile we don't appreciate what is our own. Naam. Unapata ya kwamba unaweza imba lakini hata mtu aliye karibu na wewe. Naam. Haezi ona ya kwamba unajua unaweza kuwa na kitu mzuri hapa mpaka iende. Naam. Tau nyingine ndo irudi wale wakuambie tuko nacho ni cha dhamana. Kwa hivyo kuna ile kudhalilishana. Alafu kitu cha pili nasema kwamba imekuwa financial challenge. Maana nakumbuka kwamba wakati nilianza kurecord music wangu nilikuwa student na sikuwa na mtu yote wa kunipea pesa. Naam. So ile una save pesa kidogo ya school fees na unaenda studio. Na I think hiyo ndio imekuwa challenge, lakini kitu moja ambacho nimekuwa nikiomba Mungu ya kwamba kama tunaweza pata hata producers na video editors ambao wanaweza jitolea man up, anasema kwamba nitakusaidia, mimi nitaka nitunze hii kipawa, nitunze hii gift regardless of the finances, unaona. Mungu ataitumia kutusukuma na kuendeleza injili mbele. Amen. Kabisa. Amen. Na kumbuka tu kwamba mtazamaji ina tunazidi kubarikiwa naye Getrude na Mapii. Na vile vile maybe nikueleze uweze kutuelezea kuna mtu pale nje ambaye anakutazama na angependa sana kupata nyimbo zako. Isitoshe pia ameweza kusikia hiyo nimemjua Yesu na akaguzwa na anatamani kuwa naye na wimbo huu pale kwenye simu lake. Hebu umuelezee tu jinsi atakavyopata wimbo wako. Ya kupata nyimbo zangu kwa sasa unaweza zipata kwa YouTube. Naam. Tafuta tu jina langu Getrude na Mapii. Zitakuletea nyimbo zangu zote. Naam. Kuna zile ambazo bado hata zingine zijafanya audio kabisa, lakini bado zitakubariki. Maana najua kwamba huo ujumbe ni wa wakati. Nashukuru. Kwa hivyo, enda tu YouTube, ingiza jina yangu Getrude na Mapii, alafu itakuletea nyimbo zangu zote. Okay. Asante. Kwa hivyo inamaanisha kwamba YouTube pale Getrude na Mapii, mtu anapata nyimbo zako pale na ataweza kubarikiwa. Mtu atapata pale nyimbo na pia ninakuomba mtazamaji kwamba wakati unapofungua na upate, kuna pale kale ka subscribe. Na ukatambaza pia. Tupate kuisikia ili tukaweze kusongesha injili mbele. Kabisa. Hivyo basi mtazamaji hakikisha kwamba asubuhi ya leo umeweza kuingia pale kwenye YouTube ya kwako, tafuta Getrude na Mapii na bila shaka najua kwamba utaweza kubarikiwa na nyimbo zake, maanake wajua kwamba nyimbo pia ni njia moja ya kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kabisa. Na tukimalizia tu maybe Getrude sababu ya muda, leo tumeweza kuzungumza kuhusu swala la madhabahu. Na tumezungumzia kuhusu swala la madhabahu ya giza. Maybe utueleze tu kidogo ni nini ambao unafahamu kuhusu madhabahu ya giza. Hebu mwelezee mtazamaji pale nyumbani. Jambo moja ambalo naweza sema ni kwamba naam, madhabahu yako. Madhabahu ni mahali ambapo umetenga ili kuidhinikwa ama kuheshimisha kile unachoabudu. Kwa hivyo kuna madhabahu ya mwanga na kuna madhabahu ya giza. Na mwanadamu yeyote unaweza kuwa na kitu kidogo ambacho sio cha Mungu, ambacho ni cha shetani. Ujue ya kwamba hiyo ndio madhabahu yako. Madhabahu sio mahali kama hapa tumetengeneza kama stage. Madhabahu inaweza kuwa hata kwa kipini kidogo cha shetani. Aha. Kwa hivyo kitu chochote ambacho si cha Mungu katika maisha yako, hiyo ni madhabahu ya giza. Kwa hivyo ni heri ukiondoe na uruhusu madhabahu ya mwanga ambao ni Kristo. Paulo anasema ya kwamba na tujenge katika msingi ambao ulishawekwa ambao ni Kristo Yesu. Mtu asijenge kwa msingi mwingine. Hao ndio madhabahu ya kweli. Amen. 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 Thank you very much. Na kabla hujaweza kutupatia wimbo wako wa mwisho, ningependa kusoma ujumbe hapa mtazamaji ambao umeweza kutufikia, manake namuona pale Blessed Mr. Crown anasema kwamba yuko maeneo ya Mirerena anaweza kubariki
umebarikiwa sana pamoja na msanii naye Apostle hapo awali. Asante sana. Clinton Situma vile vile anasema kwamba akiwa Haranda hapa mjini Bungoma, basi anasema shangwe na vigelegele zikaweze kumfikia Mwenyezi Mungu. Manu Original, thank you very much. Bungoma County unasema kwamba unaweza kutazama na kubarikiwa. Sirengo Bildada, asante sana. Namba yao unasema kwamba uko ndani kabisa. Kevin Muhwana, all the way from Kitale Birunda, unasema kwamba unabarikiwa asubuhi ya leo. Asante sana. Sir Wycliffe Bukachi anasema good morning to you, all the way from Kakamega Ebushibungo, anasema kwamba anaweza kuitazama runinga ya Nyota. Asante sana. Festo Olopi akiwa maeneo ya Busia, asante sana, anasema kwamba yuko ndani. Prince Manupare maeneo ya Butete Butere, asante, anasema yuko pamoja na Emmanuel Ambogo. Na kumbuka tu kwamba mtazamaji, mwendo wa saa 3 pale utakuwa unaweza kuungana naye askofu wa kanisa la SK kutoka mjini Mumias, anakwenda kwa jina Joseph Wandera. Utakuwa unaweza kuungana naye na atakuwa anaweza kukubariki zaidi kupitia runinga hii ya Nyota. Hivyo basi ningependa tu kaweze kutubariki kwa wimbo wako. Kwanza nieleze ni wimbo upi ambao unatubariki nao tukimalizia. Kuna wimbo ambao nimeuimba unaitwa Nitengeneze. Naam. Nitengeneze ni ombi, nitengeneze ni tamanio la moyo wa kila mtumishi wa Mungu, maana huwezi tumika kabla utengenezwe. Na pia huwezi enda kama haujatengenezwa ukatumwa. Kwa hivyo kila mtumishi wa Mungu lazima tukae chini tumwambie Mungu nitengeneze, nifinyange ndo nitume. Aha. Kabisa. Kwa hivyo ulimbe wimbo huu na lengo kwamba Mwenyezi Mungu akakutengeneze ndiposa ukaweze kumfanyia kazi. Kabisa. Nashukuru sana. Nakumbuka tu kwamba mtazamaji, kibao Nitengeneze chake Getrude na Mapii tunaweza kukuacha nacho, na hivyo basi tutakuwa tunaweza kukutana tena siku ya Jumapili ijayo mtazamaji katika kipindi cha Nyota Sunday. Nami Kasuti Naomi na kutakia asubuhi njema. Hebu tubarikiwe naye Getrude na Mapii. Nitengeneze Bwana, wewe ndiwe Bwana wa mabwana. Mavuno ni mengi, watenda kazi wachache.